Okay, mimi sina mambo mengi kwa tayari malozi wetu saongea na my brother mkubwa babu wino pia saa nafikira saa send message mzuri na kizungu kubwa. So mimi sina mambo mengi ile kitu naweza sema na shukuru lawyer wangu Omari, lawyer wetu Omari na Mboya kwa kusimama na sisi na wenani Okachi kwa kusimama na mimi na kusimama na sisi kwa sababu tulishikwa. Ile kitu naweza sema ya kwamba kwa kunisaidia kwa hii case ambayo nilipigwa kama niko ndani, sio mimi mnanisaidia, mnasaidia vijana wengi kama Gaucho na hii jina kidogo ambayo Mungu amenipea naweza tumiwa watu wanipige ndani. Sasa ule kijana ambayo mama yake anauza mboga, anauza changa, anauza busa, si kesho atashikwa na uliwe ndani inasemekana alikuwa anataka kukimbia jela, ama atauliwa semekana alikuwa anataka kunyang'anya polisi bunduki na hakuna mtu atamtetea. Kama mimi naweza pigwa ni semekana ya kwamba nimejipiga ndani. Sasa ule kijana, so mimi nashukuru maloya wangu na nashukuru rafiki yangu ndugu yangu Babu Wino kwa kusimama na mara mingi kutu advice, kwa sababu hii kitu si mimi, na naomba maloya wangu wetu ya kwamba hii kitu si mimi, iko vijana wengi kutoka Dandora, Kayole, huko Kondele, kila mahali ambayo wanapitia hii mambo kama hii, wanauliwa, wanawekewa chuma, wanarushwa kwa gari, wanasemekana wanakuwa wanajirusha na usauliwa. So hii kitu inafaa ikuwe funzo